Chaplains have been saved to serve. They have been set aside to do that kind of work. Wametengwa, wamewekwa kando. Ni kikundi ambacho kiko tayari kusaidia hapa na pale. Tunataka kuangalia examples of crisis. Who are these people who are in a crisis that need our help? Wale ambao wanahitaji msaada wetu. Tunaposoma kitabu cha Mathayo, naomba mmoja nisomee kwa haraka. Mathayo ni 25, tutaanzia fungu lake la 31. Tuone wale ambao wana mahitaji, wale ambao wanatuhitaji sisi kama wanachaplaincy na sisi kama Wakristo wa Kiadventista, ili tuweze kuwafikia na kuwasaidia katika mahitaji yao. Sijui kama Biblia zimeenda likizo. It's alright. May you use a mic ili na wale wa nyuma wapate. Kuanzia 31 tunamalizia 46, lakini soma tu nitakwambia mahali utaachia kwanza. When the Son of Man comes in his glory, and all the angels with him, he will sit on his throne in heavenly glory. All the nations will be gathered before him, and he will separate the people one from another as a shepherd separates the sheep from the goats. He will put the sheep on his right and the goats on his left. Then the king will say to those on his right, "Come, you who are blessed by my Father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. For I was hungry, and you gave me something to eat." Hapo sasa unasoma moja, tunataka kujua wale ambao walikuwa na mahitaji wakati ule wakasaidiwa. Wa kwanza tumeambiwa ni kundi la wale ambao walikuwa na njaa, wakapewa chakula. I was thirsty, nilikuwa na kiu, you gave me something to drink. Mkaninywesha. I was a stranger, nilikuwa mgeni, and you invited me in. Mkanikaribisha kwenu. I needed clothes, sikuwa na nguo, nilikuwa uchi, and you clothed me. Mkanivisha. I was sick, nilikuwa mgonjwa, and you looked after me. Mkanijia, mkaniona. I was in prison, nilikuwa mfungwa, and you came to visit me. Mkanitembelea. Then the righteous will answer him. Just stop there, please. Thank you. Tunataka kujua wale ambao tulisema people in a crisis, wale ambao wako na shida na wanahitaji msaada wetu ni akina nani? Ati wakati huo Mungu Yesu atakaporejesha ufalme wake ataweka watu katika makundi mawili. Kundi la kwanza ndilo hilo tumeambiwa. Anawaambia, karibuni, ninyi mliniona nikiwa na njaa, mkanilisha. Mliniona nikiwa na kiu, mkaninywesha. Nilikuwa uchi, mkanivisha nguo. Hayo mambo yote nilimwambia atulie kidogo, atawauliza swali. Hilo swali ndilo tunaulizwa leo. Uliza. Then the righteous will answer him, "Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink?" Tulikuona wapi ukiwa na njaa tukakulisha? Tulikuona wapi ukiwa na kiu tukakunywesha? When did we see you a stranger? Tulikuona wapi ukiwa mgeni tukakukaribisha? And invite you in, or needing clothes ama ukiwa uchi tukakuvisha? When did we see you sick or in prison and visit you? Tulikuona siku gani ukiwa mgonjwa au ukiwa jela, ukiwa umefunga tukakutembelea? The king will reply, atawajibu, I tell you the truth, nikwambie ukweli, whatever you did
for one of the least of these brothers of mine, jambo ndogo ambalo ulitendea yule mmoja kati yenu, you did it for me. Ulinitendea mimi. Amen. Kundi la pili. Then he will say to those on his left, depart from me, toka, you who are cast into the eternal fire prepared for the devil. For I was hungry and you gave me nothing. Thank you. Mnasikia? Wale wa mkono wa kulia wameambiwa ndieni kwa sababu mlitenda mema, mlifanya mazuri, mlinitendea mimi. Alafu watamuuliza tulikuona wapi? Na amewapatia jibu. Na wengine wa mkono wa kushoto, ati unatuambia aje? Ati tukakuona ukiwa njaa na hatukukupatia chakula. Ati ulikuwa na kiu hatukukupatia maji. Tulikuona wapi? Ulikuwa wapi? Ati ulikuwa mgonjwa? Sisi hatukukuona. Nao pia atawaambia vile hamkutendea wale ambao walikuwa karibu nanyi, hamkunitendea mimi. Je, wewe utaulizwa swali gani? Utakaribishwa au utafukuzwa? Hilo utaendelea kujiuliza. Sasa watu wataanza kuuliza, sasa hiyo ndio chaplaincy? Ndiyo. Care and concern ministry. Tuko na wagonjwa wengi, tuko na wafungwa wengi, tuko na wale ambao hawana chakula, kuna wale ambao hawana nguo, kuna wale ambao hawana hata maji. We have street families. Kuna wale hawana makwao. Strangers. Ati mliniona nikiwa strange mkanikaribisha. How many street families do we have? How many have we taken care of? Ni familia ngapi tumechukua ili tuweze kuwakaribisha kwetu? Ni familia ngapi tumesaidia chakula kwa sababu wao hawana, wewe uko na chakula? Where do we find these people? Tunawapata wapi? Hao wenye mahitaji tunawapata wapi? Sehemu ya kwanza ni hapa kanisani, vile tuko hivi. Mapato yetu sio sawa. Na ikiwa mapato yetu sio sawa, kuna wale wa kiwango cha chini kabisa, kuna wengine wa katikati, na kuna wale wako na mapato ya juu. Ili tuweze kufikiana pamoja, tuishi kama mitume wa Yesu walipokuwa wanakaa pamoja, walikuwa wanaenda wanauza na kuleta kila kitu na kuweka pamoja, na kila mtu sasa alikuwa anapewa kulingana na mahitaji yake. Nimesema hao watu wanapatikana kwanza kabisa hapa kanisani. So we have needy cases in the church. We have needy cases in the community. Mahali ambapo tunaishi, kila mtu leo ameamka kutoka kwake akaingia hapa. Tuko na jirani yule ambaye hako na hitaji. Sio hapo tu, kuna vijana wetu in their schools, katika shule wako na mahitaji hapa na pale. Wengine wanahitaji kuwa guided and counseled, wapate kuelekezwa ili wajue jinsi maisha yanaendelea. Hata wanapoendelea kusoma, wanaenda chuo kikuu ndio, lakini without career guidance, wengine wanasoma tu kwa sababu ni kusoma. Chaplains are needed there. Wafanyie, wafunze mambo ya career guidance and counseling. Tumesema wagonjwa pia wanahitaji msaada wetu.
Unaweza pata kuna wale ambao wako bedridden kabisa, wamelazwa, mtu hajiwezi. Kazi ya chaplaincy ni kuenda, mnatoa huyo mgonjwa, if you are able to provide a Macintosh, mnatandika, you do sponge bathing kwa kitanda, mtoe hayo malazi, mpeleke nje, hiyo nyumba ifagiliwe kama ni ya kufagiliwa, kama ni ya kupiwa deki, chakula mko nacho mpatie, at least give this person hope. Tuko na wale ambao wamefungwa. Preach to them so that they may realize where they went wrong. Waungame dhambi zao, wakitoka huko, they be better citizens than when they went to prison. Hello? Naotera? Wangapi wananisikia? Amina. So, these people in a crisis need our help, and that is why we have tuko na hii idara ya chaplaincy ambayo inashughulikia hayo mambo yote. Tunapoendelea kufanya hivyo, tusisahau kufikia mahitaji yao kwanza, ndiposa tuweze kuwahubiria. Wengine wataweza sema mimi sina wakati. Wakati ni wako. Wakati ni wako. Wakati ni wa Mungu. God gives us time. So time is a God-given opportunity. When umesikia, umeguzwa, na wewe uende utende mema. Mungu awabariki.